Ndugu zangu, kuna jambo nimeliona, tusipokuwa nalo makini jambo hilo, taifa hili linaingia katika shimo, taifa hili litatumbukia. Ninaomba niishauri serikali yangu tukufu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Biblia inasema ziheshimuni mamlaka zilizowekwa, nami naheshimu kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa unyenyekevu mkubwa sana naheshimu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kuna jambo baya ambalo nimeliona, ambalo hilo litaitumbukiza taifa katika shimo kama tutakuwa makini. Huenda tunamlaumu tu mtu mmoja, atuangalii vitu au mamlaka zingine zilizomzunguka. Ni kweli rais ana mamlaka ya kutangaza chochote kikawa. Rais ana mamlaka ya kutangaza kwamba hichi sikitaki, na hicho ndicho kinakuwa, kwa sababu rais amekikataza. Kuna haya makundi yanaibuka, kuna hawa watu wanaibuka ambao wanaleta mizozo katika jamii, wanaleta mkanganyiko, wanaleta taharuki. Hawa watu kama wakina Sheikh Mwaipopo, hawa watu kama wakina Clement Mwandambo, hawa sio watu ambao wanatakiwa waachiwe, kwa sababu wanaleta taharuki, na kuna namna fulani wanaitengenezea serikali mazingira ya kuonekana ni kwamba ni chombo ambacho kikisifiwa hakuna kitu kinachotokea. Sasa kuna jambo baya ambalo nimelionyeshwa katika ulimwengu wa roho. Hawa watu ni watu hatari sana, hawa watu ni watu hatari sana. Serikali yangu nzuri, serikali yangu umeongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Justin Semba. Napenda niwashauri kitu ya kwamba ulinzi na usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania viko chini ya vyombo vya ulinzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asitokee mtu yoyote kuonesha ya kwamba yeye ni mlinzi ambaye anaweza akailinda serikali, akawalinda na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asitokee. Na kama akitokea, basi anatengeneza mazingira mabaya kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ionekane ya kwamba wale watu ambao watakuwa wanaongea vitu ambavyo havipo, lakini wapo upande wa serikali, na hakuna kitu kinachotokea, ya kwamba wanabaki salama. Hawa watu wanatia doa serikali yetu. Lakini jambo jingine la pili, kuna watu wameibuka kwamba ni wanaharakati. Hawa watu tunasema ni wanaharakati, lakini sitaki nitoke katika ile kipointi yenu ambayo mmeizungumza ya kwamba hawa watu ni magaidi, hawa watu ni wahaini. Lakini ikiwa kuna vyombo vya kusikiliza maoni ya watu, basi wasikilizwe hawa watu wanataka nini. Litakuwa ni jambo zuri sana, litajenga heshima kwa serikali, na hakika mioyo ya watu itarudi kuiamini serikali. Kwa hiyo hawa watu si wa kupuuzwa, hawa watu ni wa kusikilizwa ya kwamba wanataka nini. Na sio kila kitu wanaweza wakasikilizwa, kwa sababu kuna mapendekezo mengine wanayaweka ni magumu sana. Mimi najua kwamba ni magumu, na wao wanayachukulia kiwepesi, lakini kwa yale mazuri wanayozungumza wasikilizwe, na yale mabaya wanayozungumza
na ni magumu kwenu kuyafanya, basi yapuuzwe. Tupo katika kipindi ambacho tunaongoza kiugumu sana. Tupo kipindi ambacho watu wamevunjika mioyo, watu ile amani imetoweka, lakini bado tuna nafasi kama serikali kurudisha imani za hawa wananchi kwa kusikiliza kile wanachokisema. Kuna wakati tunatakiwa tuchukue ushauri wa wale walio nje ya saiko yetu ili tuwe bora, na tusichukue ushauri wa wale watu waliotuzunguka, kwa sababu inawezekana wa watu waliotuzunguka wanatushauri kwa kuangalia pia maslahi yao. Napenda kuiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ianze kuwasikiliza wale watu ambao wako nje ya saiko yao, na sio kuwasikiliza wale watu ambao wako ndani ya saiko, kwa sababu hawa watu ambao wako ndani yao wanaweza wakawashauri kwa matakwa yao, wanaweza wakawashauri kwa namna ya kutetea vyeo vyao. Mimi naitwa Justin Semba, nipo pamoja na serikali kwa sababu mimi ninachoamini, taifa kwanza, mambo mengine baadaye. Inawezekana Heche akiwa anazungumza, atazungumza kwa sababu anataka influence. Anaweza kawa Mboya anazungumza kwa kutaka umaarufu. Anaweza mtu fulani akawa anaongea tu kwa kutaka umaarufu, lakini mimi sizungumzi hapa kwa ajili ya kutaka umaarufu au sizungumzi kwa kutaka fedha. Ninachozungumza mimi nazungumza kwa sababu ya taifa langu, na mara zote nimekuwa nikisema ya kwamba Rais Samia Suluhu Hassan, mimi nipo pamoja na wewe kukuombea. Ninaombea hata wale viongozi uliowateua, ninaombea kitu chochote ambacho kimekuzunguka, kwa sababu naamini katika kukuombea Mungu atafanya kitu na utafanya maamuzi sahihi. Kwa wale watu ambao mpo kinyume na serikali, ni haki yenu, wala si wakatazi, kwa sababu kila mmoja amezaliwa kwa mtazamo wake, kwa jinsi ambavyo anaona yeye. Lakini najua hapa pia watu wenye jazba watakuja, watanishambulia kwamba mtumishi gani wewe, upo pamoja na serikali? Haya yaliyofanyika yote uyaone. Hayo yote ninayaona, na kila kitu waga kinatokea kwa sababu, na ninaamini hivyo. Yote yaliyotokea hakuna mtu aliyosababisha, ni Mungu ameyaruhusu yaweze kutokea ili tuweze kujifunza ni wapi pa kurekebisha, ni wapi pa kukaa ili tuendelee kuwa salama, kwa sababu huwezi ukaambiwa njaa inaumiza ikiwa hujapitia katika njaa. Tunaposema amani na utulivu, tunazungumzia dude kubwa sana. Hatuwezi tukajua thamani ya amani na utulivu kama machafuko hayajatokea. Kwa yale yaliyotokea tumejifunza, kwa yale yaliyotokea tumeelewa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kautakieni amani mji ule, kwa sababu katika amani yake ninyi nanyi mtapata amani. Ni mimi mtumishi wa Mungu, rafiki yako Apostle Justin Semba. Shalom shalom, barikiwe sana.